Sine kanga ya kuimba. Wale tumevu ya ukameli kwa chita. Sine kanga ya kuimba. Mauli na wachu mwana gawamu kono mdeko chifo chokuwe la ambasada ye. Kwa ambasada kwa kila ni ya mwati. Mzee hivyo walito nabawa kalifa. Mwali mtu fulani ngide chivuru. Chadi tuchisubi reddi. Iye, chivandi watu chile pakuwanga na deti za cheza iseo. Chari wonga pili la chawete. Wati kansole inga moru wewe ntemi mungi otasora. Songa cheza kwa ula ni kalifa. Weo. Songa cheza kwa ula ni kalifa. Kalifa tuja kwa tagana angaba antu. Kituaya wakanakonga uwezo gamambo inoneno vaine mbiranya. Yasi navela mubizi yangabu ya banyo nila mkamera ndo zavamo wa mwajira wa mwene. Wa muziki nyenda kubare tele rani mwuru nyimba, nyine nyimba, nyingi kozile mstowa. Ne wali uo vude kwa mwenja gara ukole la video. Yo, kwenye utetu jemu bani. Uwe mba chua. Kisobora dusu mwule sawe na nyinga wa ndiru wa maanyi la mujabu. Ok. Nchi ya tata freshe, mikolo jenge te kumi na nya. Kadi wa kakadi wa kafuli. Kakadi, ya kubayo, ovandi muhito, wasiri muhito enge na kubayo. Hehe. Mwilinda chimu, elabu ovanga yo, jafunda vila wa mabuse. Nentele mwenye kukula, tesovola kukula. Ok, ogen? Jaku lunda, ngezeka lipanda yo. Jaku utarwa lemuka. Kurabe chigenda maso mikora wangabe jina atambula. Mwandi mwujite, ngasiri mwujite, nipo mteko kukira mwukore. Ukenzo ya genda yongo mtu, ila nangi wendi solo genda ne meeting ya mkule mbezewe kwanga. Ya genda yonto walu wa kuchuko, walu wa chia genda yongo mtu. Viva sana, kubango kumkisa katonda yaku kwa watebuwi. Kwae nzo kubanga wabu kwa titemu na amazike tomayo. Atuise nako tumende kumuchalile konga kengu ya muchaliteko. Nero kukose ratu ina vipinza uku mugamba. Tosora kumiti inga mungu mwoyo kongu uku mugamba. Uyo mugamba tulina vingi. Uwa mwagala mazike kiko. Si mazike kukane inga waliwone vizibu ilali ya vizibu ya sugoro kumina mungu. Aba wakizibu na batu wakira Texas Management, Presidenti Management, Wakusaluni ya uwe nabona batulaba. Watu ongelo uwa gizi kubanga kwe tulio kubaku kwa mwuzi kini kubwa weleza mbo ichimu. Nomu yembi wange kwe na saini inga nuweza kubude wa wade mwuzi jatana biseko. Na ye, watu ongelo uwa gizi kubanga kwe yembi wanga yunga uwe mwuzi. Kwa ichimu, ongelo.